Huyu bwana, yani nikiongelea watu ambao wamebezi kwenye uchambuzi wao kwenye utimu, nisipomtaja nitakuwa najipendelea tu, lakini kiuhalisia naye ni katika hilo kundi la wachambuzi wa aina hiyo. Wala tusifiche kwa sababu eti ya Yanga au nini, hapana, yule jamaa kweli. Lakini cha muhimu hapo kwa Hans Raphael ni kwamba sijajua kuna shida gani yeye na Alikama. Huyu bwana ni kama anaupenda sana Uyanga kwenye katika hata kwenye kuchambua yuko sana amebezi kwenye upande wa. Lakini katika maongezi, hata nakumbuka kuna siku walikutana studio, ilitokea mtafaruku, wakauliza swali na Hansi akashindwa kulijibu. Umeona? Kwa hiyo ni kama alimpa swali, alimchallenge kitu cha kushtukiza afu ashindwe, na ikawa kama amedhalilika fulani. Unajua ukiwa kwenye radio unasikilizwa kama mimi na wewe tunapoongea, afu kanishtukiza kitu ambacho unajua kabisa kwa haraka haraka siwezi kukipa majibu ya papo kwa nikashindwa. Kama mchambuzi mkubwa nikashindwa, maana yake ni kwamba itakuwa kama umenishusha. Kwa hiyo ilitokea hiyo sintofahamu. Sasa sijajua wanagombea nini wale watu. Unajua Alikama kabla ya kuingia kwenye uchambuzi wa mpira alikuwa amini, kabla ya kuingia kwenye usemaji wa timu alikuwa mchambuzi wa mpira. Sasa mambo 10 Alikama, yani kama saizi hapa tungekuwa tuna mambo 10 tunaangalia mechi ya bao 6 za Yanga. Yanga mambo 10. Na ilikuwa ni immediate. Mechi ikiisha tunakuta mambo 10 yameshapostiwa. Iwe game ya Simba, iwe ya Yanga, iwe ya nani. Sasa hatujui, labda kuna watu hatujui wanagombania nini hao watu. Huwezi kujua sababu anaona labda mwenzangu alitokea huko na mimi naweza nikatokea huko katika kufika huko alikofika mwenzangu. Na yeye mwenyewe labda na yeye mwenyewe alikama anaona huyu nikimchekea huyu anaweza kuja kuniharibia ugali wangu. Mimi nahisi kuna namna ambavyo nahisi wanagombania kitu fulani ambacho sisi hatuwezi kukiona kwa macho ya nyama.